imekuwa ikisababisha usumbufu mwingi katika maeneo mbalimbali, na usumbufu huu si kama tu upo kwenye swala la kuzuia njia, kuleta vumbi au hata kelele, bali pia unasababisha majeruhi kwa watu mbalimbali wasiohusiana na ujenzi moja kwa moja. Licha kwa ujenzi una manufaa kwa wote, lakini kwa sasa unaanza kuingiza kwenye matatizo na hatari wale ambao hawahusiki moja kwa moja na ujenzi huo, ambao mara nyingi ndio watu waliowekewa sheria ambazo zinawalinda kwenye maeneo ya kazi. Hapa China sasa hivi changamoto hiyo imeanza kujadiliwa na watu. Kujadili hili ni kuna wenzangu Pili Mwinyi na Hassan Jo, lakini kwanza tusikilize ripoti tunayosomewa na Ronald Mutie. Kutokana na mchakato wa ujenzi wa miji, majengo yenye ghorofa yamekuwa yakiongezeka. Wakati huo huo, matope ya kupigwa na vitu vigumu kutoka majengo hayo na kuwajeruhi watu pia yameongezeka. Hivi karibuni mwanamke mmoja alipigwa kichwani na kifaa cha kuzimia moto kilichoanguka kutoka ghorofa ya 7 la jengo moja la makazi, na alikufa baada ya kufika hospitalini. Aliangusha chombo hicho ni mtoto mwenye umri wa miaka 10. Polisi wametoa onyo kwa kuanguka kwa vitu kutoka ghorofani kwamba kuna athari vibaya usalama wa watu na ni lazima kudhibiti vitendo kama hivyo. Wakati huo huo, wasimamizi wa watoto wanatakiwa kuwafundisha wasitupe vitu ili kuepukana na athari mbaya. Matukio kama hayo yanatokea mara kwa mara kwenye sehemu mbalimbali. Mwezi Januari mwaka 2020, dirisha moja lilianguka kutoka jengo la makazi katika mji wa Shenzhen mkoani Guangdong na kujeruhi wafanyikazi wawili wa sehemu ya ujenzi iliyopo karibu. Mwezi Julai mwaka 2019, visu vitatu vilianguka kutoka ghorofani katika mji wa Jinan mkoa wa Shandong, na kwa bahati nzuri hakuna mtu aliyejeruhiwa. Mwezi Juni mwaka 2019, mwanafunzi mwenye umri wa miaka 10 wa shule ya msingi alipigwa na kitu kigumu kilichotupwa na mtoto mwenye umri wa miaka 8 na akalazwa chumba mahututi, yani ICU. Kuna matukio mengine mengi kama haya yanayoendelea kutokea. Kudhibiti na kugunduliwa kwa urahisi matukio kama hayo sio rahisi, haswa kama wahusika ni watoto, na kuna kuwa na ugumu katika kuwajibisha watu. Naibu profesa wa chuo cha sheria kwenye chuo kikuu cha Guizhou, Bwana Dong Xueping, ameeleza kwamba wanaohusika na ujenzi wanawajibika na vitu vinavyoanguka kutoka ghorofani na wanabeba dhima ya umma, lakini pia wanapaswa kubeba jukumu la kijinai kwa kutupa vitu kwa makusudi kutoka ghorofa ya juu. Kwa watoto wasiotimiza umri wa miaka 14 hawawezi kuwa na wajibu wa kijinai, lakini wazazi wao wataamrishwa kusimamia vitendo vya watoto. Kwa watoto wenye umri kati ya miaka 14 na 16 wanatakiwa kuwajibikia makosa yao. Wanatakiwa kuwajibikia makosa yao ya jinai. Na msikilizaji, hiyo ndio ripoti tuliyosomewa na Ronald Mutie kuhusiana na changamoto hii ambayo imeanza kuonekana hapa nchini China kuhusu vitu vinavyodondoka kutoka kwenye majengo marefu, iwe ni yale yanayojengwa au yale ambayo yanatumika. Na uweze kusema labda Pili, tukianza kuangalia hili jambo kidogo, sisi kwetu kwenye nchi za Afrika au kwenye maeneo makubwa ya nchi za Afrika inaweza kuwa ni jambo la ajabu, maana kwenye nchi zetu watu wanafikiri kwamba mambo mazuri ni kuwa na majengo makubwa, majengo ya ghorofa, lakini wenzetu wanaanza kulalamika na haya majengo ambayo ndio yamekuwa mengi sana. Ni kweli, na kwa sababu unajua kwa upande wa nyumbani ghorofa yenyewe ukiangalia yale majengo marefu ni sio mengi, ni ya kuhesabu, ushafahamu eh? Maana hapa tutazungumzia mfano jengo lina ghorofa labda 17, 20 mpaka 50 na kuendelea, ushafahamu. Kwa hiyo jengo kama lile wakati wa ujenzi basi kunakuwa kuna mambo mengi, na ndio maana kama ulivyosema awali kwamba kawaida inatokana wanazuia eneo la karibu la ile sehemu ambayo inajengwa, na hii ni kwa makusudi mazima, kwa sababu kinaweza kikadondoka kitu chochote. Achilia mbali kuzuia, wale wenyewe wajenzi wanavaa zile kofia kwa sababu wanajua kinaweza kikadondoka kitu chochote alafu kikawagonga kichwani ikajikawa hatari. Kwa hiyo kwa nyumbani sasa vitu kama hivyo inakuwa sio sana, labda majengo yale ya serikali unaona ambayo labda wanataka kujenga ofisi fulani, unaona. Na kuna majengo mawili ambayo nakumbuka da ndo maarufu yale twin towers wanaita yale ndo ambayo marefu sana kiasi kwamba unaona, yani ndio maana watu hata kama ukiwaambia kwamba labda wajikinge vipi kuhusiana na mambo kama hayo kidogo kitu kigeni. Sisi tumezoea nyumba kama ni ghorofa basi ni ghorofa moja tu sio refu sana kiasi kwamba haileti athari kubwa sana. Na lakini hasa unajua, nikiangalia toka nimekuja hapa China, nikiangalia maeneo ya ujenzi, kwa kweli serikali za manispaa au miji na hata wilaya zimejitahidi sana kusimamia usalama wa maeneo ya ujenzi. Mara nyingi tunaona kwamba hata vumbi, hata
takataka ambazo zinatoka sehemu ya ujenzi zimedhibitiwa. Licha kwamba zipo, lakini kwa kweli kimsingi zimedhibitiwa kwa kiasi kikubwa. Sidhani kama ni sahihi kulalamika sana, wakati ukweli ni kwamba wanachukua hatua kujaribu kudhibiti. Kwa sababu watu wanalalamika kwamba ujenzi, unajua maeneo ya ujenzi ya mara nyingi yanasababisha vumbi, mchanga, kwa sababu ni kitu chepesi sana, kinaweza kurusha na upepo, ndio kuruka. Unajua siku hizi serikali ina, kama unavyosema, inachukua hatua kali kushughulikia mambo hayo. Kwa mfano katika maeneo ya ujenzi, kama wewe unajenga kitu, unatakiwa kumwaga maji kwa kabla ya kuanza shughuli za ujenzi, kwa sababu maji ndio yanazuia vumbi. Hivyo katika maeneo ya ujenzi pia unaweza kukuta kama pili alivyosema, wajenzi wao wanavaa kofia ya manjano. Lakini hivi karibuni pia kuna mjadala kuhusu kama usalama wa kofia. Yaani sisi tunaangalia sana usalama na mazingira. Na kama mnavyosema, siku hizi China inajitahidi sana kujenga majengo yenye orofa. Yaani sisi si kuna orodha ya kwa mfano top 10 duniani. Halafu China, nakumbuka China kuna majengo zaidi ya matano yameingia katika orodha hiyo. Watu wengi wanapongeza, wanajitahidi kujenga, lakini siku hizi kama ripoti inavyosema, watu wanaanza kujiuliza kama tunahitaji majengo marefu namna hiyo. Pia unajua, mara nyingi tunaposikia majengo marefu, wengi tunafurahi, tunaona kama ndio ishara ya maendeleo, tunaona kama ndio ishara ya neema. Lakini kwa kweli haya majengo yana hatari zake, maanake sasa hivi inaweza kuripotiwa kesi mbalimbali hapa China zinazotokana na ajali za haya majengo. Labda sio ajali ya majengo kuporomoka, sio ajali ya majengo kuwa na hatari, lakini vitu vidogo vidogo vinaanguka kutoka juu, labda mtu karusha dirishani, labda mtoto karusha kitu fulani. Hii ni hatari ambayo watu hawazungumzii sana. Ni kweli, na unajua, umenikumbusha kitu kimoja. Kule nyumbani sisi tuna majumba, tunaita majumba ya michinzani. Nafikiri ni maarufu sana kwa mtu ambaye labda amewahi kutembelea visiwani, atakuwa anayajua, ambayo hayana ghorofa nyingi sana. Ghorofa yake ni 500, usifahamu. Lakini hiyo ghorofa tano watu wanaona kama ni ndefu sana, ni yani ya juu sana, kwa sababu yani hivyo vituko vinavyofanywa ni kwamba mtu kakaa juu anaweza akatema mate. Nafikiri hiyo bora akurushie kama kitu tu kikugonge kidogo kuliko kukutemea mate akiwa iko juu. Nafikiri hiyo ndio mbaya zaidi. Unaona, au wakati mwingine ndio kama hivyo, anaweza akarusha kitu, anaweza akamwaga maji au akarusha kitu bila kujali kwamba chini kule kwamba kuna mtu anapita na kinaweza kikamgonga ama vipi. Unaona, kwa hiyo nafikiri kikubwa ambacho walikatazwa kuna kipindi kurusha vitu, kudondosha kwenye majengo kama hayo. Na nakumbuka kulikuwa kuna utaratibu mmoja ambao walikuwa wanafanya, kama mfano anataka kitu chini na vitofu kwa kufunga uzi. Sasa wakati wanashusha, wakati mwingine, wakati unashusha chini, labda kama ule ambaye yuko chini hataki kupanda juu, anagonga pipe, alafu unafungua, unamshushia kile kikapu kwa uzi, unamwekea vitu, bahati mbaya uzi haujakamata vizuri, kwa hiyo kikapu kipo katikati, kikadondoka, alafu kikaja kikasababisha vile vile hatari. Unaona, kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo watu wanafanya, unaona kwamba hili ni jambo la kawaida. Unaona, kama mfano huo ambao unasema kwamba kikapu, mtu anaweza kuona ni jambo la kawaida, lakini bila kufikiria kwamba hii inaweza kukatika na kaja ikaleta athari kubwa. Unaona, kwa hiyo ndio tunasema kwamba watu wanatamani kusema kweli kuwe kuna majengo marefu, kwa sababu nyumbani kama tunavyojua kwamba hakuna, yani yale ambayo wanaishi watu, majumba marefu sana hakuna. Na kama ndio nilivyotoa mfano kwa Zanzibar, nafikiri tuna marefu zaidi ndio hayo majumba ya michinzani ambayo yana ghorofa tano, hata 10 haijafika. Majumba, majengo mengine ambayo wanajenga watu binafsi, ghorofa labda moja au mbili. Unaona, so hasa, lakini mimi sijui kama ni sahihi kusema kwamba labda hali hapa China imefikia hatua mbaya kiasi cha kwamba mpaka watu wanaanza kuwa na wasiwasi. Maana tukianza kuangalia ripoti, watu wanazungumzia kwamba labda mwezi Julai mwaka jana, sijui kuna visu vilianguka kutoka ghorofani huko Jinani, sijui kuna mwezi gani mtu bahati mbaya
aliangusha sijui sahani kamuumiza nani. Sasa unajua haya ni mambo ambayo kwa kweli yanatokea kwa bahati mbaya. Sidhani kama mtu wa kawaida anaweza kufanya kitu kama hiki. Hatuwezi kusema kama matukio madogo madogo kama haya ndio yanafanya majengo marefu yawe ya hatari. China kuna majengo mamilioni, majengo marefu. Kwa nini tunazungumzia mambo madogo madogo kama ndio hatari? Ndiyo, kwa sababu hii inahusu maisha ya watu. Nasema ni sifuri na asilimia mia moja. Wewe unaweza kutokuta. Lakini ukikutwa, ukikuta, wewe utakufa. Ndiyo. Hivyo, wao wanasema kama yai moja, nikidondoka kutoka jengo, kutoka orofa ya 25, inaweza kuua mtu. Hivyo, kama ripoti inavyosema, kuna watu wengi wamepatwa jango kama hilo. Na unajua hivi majuzi, hata leo kesi inaendelea. Unajua hivi karibuni kuna kijana mmoja alijirusha kutoka juu. Halafu kwa bahati mbaya wasichana wawili wao wanapita pale waangukia. Ndio, wawili wote wamekufa. Kwa bahati mbaya zaidi ni mmoja, msichana mmoja, yeye ni mtoto wa pili. Mtoto wa kwanza ameshakufa. Yaani wazazi wamepoteza mtoto wa pili. Tena halafu ni katika umri wa 10 na. Kwa watu wanaenda kunini kwa kumbuka wasichana waliokufa, halafu wamewaka maua. Kwa sababu sisi tunaona huyu alijiua kutoka juu, halafu amewaua wengine wawili. Mbali na kujiua, pia unajua sisi tuna uzoefu wa kuishi kwenda utalii kwenye hoteli, ndio. Unajua hoteli wao dirisha haliwezi kufunguliwa kabisa. Ndio. Halafu dirisha linafunguliwa kutoka juu, halafu ni gap sehemu kidogo. Sehemu ndio kidogo sana. Hivyo kwanza wao wanaogopa kuna watu wanajiua kutoka juu. Ndio, hii inaharibu jina lao bila shaka. Halafu pia hataki kuna watu wanatupa. Wanatupa. Ndio, kutoka juu ndio. Sisi watu wazima sidhani sisi tunatupa kitu. Lakini labda kwa bahati mbaya, unajua hivi pia ni mwaka jana, kuna chumba moja chumba cha kufundishia kuchora. Halafu wao wana nini material ya kuchora. Halafu kuna siku moja kitu kinadondoka. Halafu kuna wanawake wanne watano wanapita, halafu rangi wamepakwa sana. Hata nimeona video, hata mdomoni kuna kitu. Lakini polisi kama pili alivyosema, kuna bila shaka kuna adhabu, kuna adhabu. Lakini polisi wao wamesema kitu kama hicho, wao ni vigumu sana kukamata watu waliofanya kitu kama hicho, kwa sababu kama hakuna kamera. Halafu unajua katika jengo moja kuna watu wengi sana, wao huwezi kujua. Hivyo sisi tuna adhabu. Kama polisi anashindwa kuwapata watu wahusika, basi wenye nyumba wa jengo hilo wote wanatakiwa kutoa fidia. Isipokuwa wewe unaweza kuthibitisha wewe hukuwepo wakati tukio linatokea. Ndio. Na msikilizaji wa kipindi cha Jicho la CRI kutoka idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa, na leo basi kwenye kipindi hiki tunajadili baadhi ya kadhia zinazowakuta watu kutokana na majengo marefu na pilika zake za ujenzi na hata matumizi. Tunapata mapumziko mafupi. Baada ya mapumziko, tutakaribisha maoni tuliotumia na wasikilizaji kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Tunachokifanya ni kuonyesha pande tofauti za matukio. Kosa au si kosa, uamuzi ni wako. Karibu kwenye kipindi cha Jicho la CRI kinachokujia kila wiki kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Kwenye kipindi hiki kwa kutuma ujumbe ama sauti yako kwa njia ya WhatsApp, nambari yetu ni alama ya kujumlisha
156-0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 
Na msikilizaji, ni kipindi cha Jicho la CRI kutoka idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa, na kama nilivyodokeza pale mwanzo ni kwamba sasa ni wakati wa maoni. Juma Makamba wa Salasala anasema kwamba tahadhari ni muhimu sana na ni vizuri kwa watu kuangalia changamoto ya maeneo husika na kujikinga zaidi. Saidi Msafiri anasema kwamba kwa kweli yeye anakotoka huko kwao hakuna magorofa, kwa hiyo hata hajui kama kuna changamoto kama hizo. Na huyu Ankojei Masai anasema kwamba inafaa kuweka nyavu ili kuzuia vitu kama hivyo. La pili, wakati tunakwenda kwenye mapumziko, hasa nazungumzia kadhia ambazo zinawakumba baadhi ya watu. Kwa mfano kama utashangaa wewe unaishi kwenye jengo, kosa katika mtu mwingine, lakini lawama zote zinakuja kwako, mtu ambaye hata wewe kuhusika na kitendo hicho, kwa sababu tu kwamba wewe unaishi kwenye hilo jengo. Hii ni haki au ni kwamba labda mamlaka hazitutendei haki kwa sababu tunaishi kwenye majengo marefu? Unajua, kwa upande mmoja mamlaka naielewa kwa sababu ni vigumu kama alivyosema Hassan kuweza kujua ni nani amefanya kile kitu, na vile vile nafikiri na itakuwa vigumu kupita kila nyumba wanashafahamu, na mara nyingi labda wanaweza kusalimika wale wa chini kabisa, kwa sababu wale bila shaka ndio inaonyesha wazi kwamba sio kwao, lakini wale wa juu. Kwa hiyo waanze kupita kila orofa, na labda tuchukulie jengo lina orofa 70, unaona. Kwa hiyo ni vigumu kuweza kumjua, yani kujua kwamba hiki kitu kimetoka wapi. Kwa hiyo kwa uamuzi wa haraka haraka ndio tunakuja upande wa pili, kwamba nyote ambao mpo katika labda eneo hilo ndio tunatakiwa labda mtoe fidia, na hii nafikiri itakuwa ni funzo kwamba wanajua kabisa kwamba mimi nikifanya kosa hili naweza kuathiri na wenzangu wengine wengi. Lakini pili, hilo si funzo, maana unajua kama kweli watu wengine wanalipia adhabu yako na mamlaka wanajua kabisa kwamba huyu anayelipia, labda kati ya hawa watu 90 wanaolipia, labda 89 hawakufanya hili kosa, ni mmoja tu kafanya. Hii kwa kweli si haki. Ni kweli, ndio nasema kwamba kwa mtazamo mmoja unaweza kusema kwamba si haki, lakini wao watafanya nini? Na kosa limefanyika, na yule alofanywa kosa naye hakubali, usafahamu. Kwa bila shaka mtu kama yule atakwenda kushtaki kuona kwamba hakutendewa haki. Kwa hiyo mamlaka cha kufanya, nafikiri huo ndio uamuzi wa pekee. La, yaani labda wanaweza wakaanza kuulizana kujua kwamba nyumba ipi ambayo inafanya kazi gani, na kazi na ambayo labda ni mchakato mrefu sana. Lakini kwa ujumla naweza kusema kwamba hii, yani hapa nasema kwamba ni fundisho, kwa sababu unajua moyoni mwako unasema kwamba mimi nitafanya kosa hili kweli litawaathiri na wenzangu. Kwa hiyo unaweza kujizuia ili usifanye ile kosa. Naona hasa una kitu. Ndio, sio haki kwa wote. Lakini polisi hawana la kufanya, hawana budi kufanya hivi. Mwaka mwishoni mwa mwaka jana, kwa bahati, mahakama imetoa agizo nyingine kwamba polisi na mahakama wanatakiwa kuchukua hatua kamili, yani wao wanatakiwa kuuliza, kufanya uchunguzi kila nyumba baada ya nyumba. Halafu wao wanaangalia, kwa sababu wao wana uzoefu, wanaweza kutambua nani anatoa uongo, anasema uongo. Mahakama inataka uchunguzi uwe kamili, uwe makini, lakini mtu yeyote, kama nilivyosema, anaweza kuthibitisha yeye hayupo wakati tukio lilipotokea. Yeye anaweza kuachiwa ama sivyo. Unajua, sijui nini mna desturi hiyo, nilipojifunza katika shule ya msingi, kwa mfano kama mwalimu anafundisha, kama kuna mtoto anasema sema au kurusha kitu, na mwalimu yeye kama anashindwa kutafuta mtu mtu mhusika, anaanza zima. Ndio, ndio. Nini pia mnauzo? Ndio, yani nani ana nani, kwa sababu hii ni rahisi, nani ametupa amerusha, na kuna mwingine anaweza kutoa ripoti. Kama wote wanakaa kama basi fagia darasani wote, ndio nadhani hii kama uzoefu. Bila shaka ni kitu ambacho kina haraka, lakini kuna mambo mengine ambayo kidogo yanasikitisha. Labda ni vizuri tukubali kwamba kweli kumekuwa na matukio ambayo yametokea hapa China ambayo yanasikitisha. Moja nimetaja ni tukio la mwezi Julai mwaka jana, ambapo visu vitatu vilidondoka toka ghorofani, lakini havikujeruhi mtu. Kwa kweli kama ni kisu kimedondoka, bila shaka kikimdunga mtu labda anaweza hata kupoteza maisha. Lakini vile vile
Kuna mwingine ni mwanafunzi mwenye umri wa miaka 10, yeye alipigwa na kitu kigumu ambacho kilidondoshwa na mtoto mwenye umri wa miaka 8 na akapelekwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi. Lakini tukiangalia kitu kama hiki pili, ukiona mtoto mdogo huwa anacheza na anachezea vitu vigumu. Sasa kama anaishi kwenye ghorofa, labda yupo kwenye balcony, amesukuma bahati mbaya toy yake imeanguka. Sijui kama kweli ni haki kitendo kama hiki, unaanza kumchukulia hatua mama wa mtoto, unaanza kumchukulia hatua baba wa mtoto kwamba wewe ndio kuadhibika, kuadhibiwa kutokana na kosa la mtoto kucheza na kitu labda kudondoka. Lakini unajua hapo ujue kwamba kuna tatizo. Kama mtoto aliweza akachezea kitu kikadondoka, unaona, basi ujue kuna tatizo, kwa sababu inawezekana pia mtoto yule akacheza naye akadondoka. Kwa maana hiyo sasa hapo ni haki kabisa mama kupewa ama ni baba kupewa adhabu kama ile, kwa sababu yeye ndio msimamizi wa ile mtoto. Unaona, wengine wanajaribu kuweka labda vyuma kusuia wakati mwingine, kwa sababu wakijua kwamba wana watoto. Maana kesi nyingi zimetokea kwamba mtoto anacheza, bahati mbaya maskini anaponyoka, au wakati mwingine hata dirishani kwenye madirisha ya vyumba anaweza akacheza cheza akadondoka. Nakumbuka kuna siku wakati tumefika mwaka wa pili tuko hapa, mtoto wangu alikuwa bado mdogo kwa sababu amekuja hapa na miaka 4. Tumekaa tupo ukumbini, tulikuwa ndani tuna shughuli zetu, yeye alikuwa anacheza chumbani kwake. Unatukajua kwamba yuko chumbani kwake. Kumbe amepanda kitandani, akapanda juu kwenye dirisha. Bahati nzuri ilikuwa tumelilock vizuri, umeona eh? Tuko ghorofa 5, lakini yani sote tulipokuja kugongewa, yani kilikuwa tuna wasiwasi, tulijua labda yani tulikuwa tunafikiria mambo mengi sana. Askari chini amemuona chini kabisa, akapanda juu, akajua kwamba tuko ghorofa gani, akapanda juu akaja akatugongea. Akasema muangalieni mtoto wenu, ni hatari sana, yani anachungulia nje. Basi tukaenda tukamkuta kweli anacheza. Tukamuondoa na tukamweka chini, tukamfahamisha kwamba hii ni hatari, usifanye hivi hivi na hivi, unaona. Sasa kama hapo sisi wazazi tumeshtuka, tunasema kwamba kama ingetokea, maana yake achilie mbali kudondosha, angedondoka yeye. Umeona? Kwa hiyo nafikiri moyo wazi hapo ni kwamba kweli mzazi, hata kama ni kosa kalifanya mtoto, yule ni mtoto. Lakini hapa anayewajibika ni mzazi. Lakini Hassan, kwa mfano kwenye ripoti, huyu profesa wa chuo kikuu cha sheria cha Guizhou amesema kwamba baadhi ya makosa ambayo yanafanywa kutokana na uzembe kama huo labda hayawezi kutafsiriwa kama ni jinai, labda matokeo yake yanakuwa ni mabaya sana, lakini hayatafsiriwi kama ni jinai. Kwa mfano labda mtoto mwenye umri usiozidi miaka 14 kwa mfano anafanya kosa au bahati mbaya, kitu kimedondoka kutoka juu kikaanguka kikamuumiza mtu labda akapoteza maisha, lakini kama yuko chini ya miaka 14 kwa mujibu wa sheria za China hawezi kuhukumiwa kwa kosa la jinai kwa sababu bado ni mtoto. Lakini kitendo hicho hicho akifanya mtoto mwingine labda mdogo zaidi, adhabu inaenda kwa mama. Kidogo hapa kuna utata. Unajua, nimetafuta vipengele vya sheria kuhusiana na kitendo kama hicho. Wao wametenganisha kwa mujibu wa kama kwa makusudi au sio kwa makusudi. Kwanza, kama wewe ni makusudi, bila shaka ni jinai. Halafu kitendo chake kimesababisha majeruhi au hata vifo ni zaidi ya miaka 10. Lakini kama sio kwa makusudi, labda ni chini ya miaka 3. Hiyo sheria imeandika wazi. Yani wao wameangalia ni kwa makusudi au si makusudi. Na kuhusu mtoto huyo, kama nijuavyo, mwisho ni wazazi wake wametoa fidia, lakini hawachukulie kama kwenye gereza. Lakini kama nikiwa mwanasheria, mimi ninajitahidi kumpa adhabu mzazi, kwa sababu kama pia aliyosema, kwa nini yeye ana, kwa sababu yeye anacheza kisu, ni kitendo kibaya, bila shaka ni amezoea kucheza. Halafu kwa nini hakuna mzazi anayemsimamia ndio mwangalia? Halafu anaweza kukutupa, sisi hatujui kama yeye makusudi au sio. Lakini labda sisi tuna moyo mzuri, yeye sio kwa makusudi, lakini anaweza kucheza kisu na kutupa, ni hatari sana. Kama yeye hana matokeo, ataweza kufanya kitendo hicho tena. Pili, wewe ni mama na unafahamu vizuri tabia za watoto, unaweza ukamkanya, ukamkataza kwamba usifanye hiki, usifanye hiki, lakini mtoto akaendelea kufanya huko akikupuuza. Nadhani haya matokeo kama haya yanatokea mara kwa mara. Mimi sioni kama kweli
ni haki kumuadhibu mama ambaye amejitahidi kumkanya mtoto wake, amejitahidi kumfunza mtoto wake au baba, unasikia tu kwa kumtoza faini. Sijui kama kweli hii ni sahihi. Mimi bado ni msimamo wangu kutoka na pale. Hapa mama ndio ambaye anatakiwa kuwajibika, kwa sababu kama umeona umemkanya mtoto wako na bado labda anaendelea na kile kitu, tafuta mbinu nyingine. Kama anapenda kucheza kwenye balcony na tunajua kabisa huko labda ndo ana uwezekano wa kurembea rembea kurusha vitu, basi unampiga marufuku, unafunga mlango kabisa. Kama wakuingilia huko, funga mlango wakati una yani upo, unahakikisha kwamba unamsimamia haendi kule. Sasa kwa sababu kama yeye anabisha alafu tena ukianza kumuendekeza kumsikiliza kwamba kumsikiliza vile anavyotaka kwamba sawa mimi nataka kucheza mimi nitarusha alafu unamsikiliza, kwa sababu ndo nikasema na wewe unakuwa kama mtoto, na kama ukiwa kama mtoto basi na wewe pia unatakiwa ile hukumu ambayo atapewa mtoto basi na wewe ipate. Alafu fadhili, unajua kuwa mzazi sio jambo rahisi, sio kazi rahisi. Mtu yeyote akitaka akuwa mzazi anaweza, anatakiwa kuwajibika. Msikilizaji, basi tukufikia hapa ndio kwa leo tunakamilisha kipindi hiki cha CRI. Napenda tu nikukumbushe kwamba kesho tutakuwa na mada nyingine, na kwa sasa vijana wengi waliozaliwa kwenye ile miaka ya 90 au mwaka 1990, unapofika mwaka huu 2020 sasa una miaka 30, umeshaingia katika kundi la watu wazima. Tutaangalia changamoto zinazo wakabili. Kwa niaba ya wenzangu Pili Mwinyi na Hassan Joe, mimi ni Fadhili Mkunji. Kwa heri. Najiunga na mjadala wetu. Fatimu anazungumzwa hapa nchini China. Tunakaribisha maoni mapasi wote wanapendekeza jamii. Ndio tunakaribisha tofauti. Fikra yako pekee inaamua umaalumu wako. Karibu katika kipindi cha Jicho la CRI kinachokujia kila wiki kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Kutoka idhaa ya Kiswahili ya Radio Kila Kimataifa. Mpaka hapo ndio tunakamilisha matangazo haya ya usiku ya idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Caroline Nasoro. Asante na kwaheri.